الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، hakika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila juu yetu zinaendelea kumiminika. Yeye subhanahu wa ta'ala kwa uwezo wake na kwa hikma zake na kwa ihsani ametufikisha tukadiriki kuipata Ramadhan ya mwaka 1447 Hijria, na akatupa taufiki subhanahu wa ta'ala kuweza kuifunga Ramadhani hii, na leo ikiwa ni siku yake ya tatu. Ayuha nasu ibadallah, mwezi huu wa Ramadhani ni hadia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala ametuzawadia zawadi hii kwa sababu ya khairati nyingi zilizomo ndani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao ndani yake imeshushwa Qur'ani. Huu ni mwezi wa Qur'ani, imeshushwa Qur'ani jumlatan kutoka katika lauhi mahfudhi mpaka Baitul Izza. Baitul Izza iliyopo katika mbingu ya dunia ilishushwa jumla, kisha ikashushwa kuja duniani kwa sababu zake najman najma, kwa maana hushuka aya moja, hushuka aya mbili, hushuka sura. Ziko ambazo zina sababu za kushuka kwake, kama sura tabbat yada abi lahab wa tab. tabbat yada abi lahab wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidha hablum min masad. Hii sura ina sababu ya kushuka kwake. Kadhalika qul ya ayuha alkafirun, kadhalika aya ya ayuha an-nabiy inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, na nyinginezo. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ameishusha hii Qur'ani jumla kutoka katika lauhi mahfudh mpaka katika mbingu ya dunia.
katika nyumba iitwayo Baitul Izza. Kisha ndipo ikashuka hii Qur'ani kuja ardhini kwa matukio, kwa maana kuna aya zina asbab, zina matukio, kuna sura zina asbab, zina matukio, na kuna sura hazina matukio, zimeshuka. Ikakamilika hii Qur'ani kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo lilifanyika katika mwezi huu. Lakini kadhalika katika fadhila alizoziweka Allah katika mwezi huu, kwamba yule ambaye anafunga na ana kawaida ya kufunga, alifunga Ramadhani mwaka jana, anafunga Ramadhani hii, na kwenye uhai na majaliwa atafunga Ramadhani ijayo, hizi Ramadhanat, kwa maana hizi Ramadhani nyingi hizi ni kafara, ni kifutio cha madhambi yake, kama ilivyokuja hadithi aliyotaja al-Imam Muslim rahimahullah, hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-salawatul khams wal jum'atu ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun ma bainahunna idha jtanaba al-kaba'ir. As-salawatul khams, sala tano anazosali mja muislamu kila siku, wal jum'atu ila al jum'ah, na sala ya Ijumaa anayohudhuria mja kila wiki, wa ramadhanu ila ramadhana, na mwezi wa Ramadhani au fungao mja kila mwaka mpaka Ramadhani nyingine, mukaffiratun ma bainahunna, vyote hivi ni kafara ya madhambi yaliyojiri baina ya ibada hizo. Ukisali al-fajr, ukisali adh-dhuhr, baina ya al-fajr wa adh-dhuhr, kama kuna madhambi umeyatenda, tayari imepatikana kafara ya salatu adh-dhuhr. Ukisali adh-dhuhr, ukisali al-asri, ni kafara ya madhambi yaliyojiri baina yake. Ukisali al-maghrib, ukasali na al-isha, kadhalik ukisali al-isha ukasali na al-fajr, kafara ya madhambi yaliyojiri baina yake. Kadhalika Ijumaa mpaka Ijumaa ni kafara ya madhambi ya wiki. Kadhalika Ramadhani unayofunga na Ramadhani ni kafara ya madhambi ya mwaka, idha jtanaba al-kaba'ir, pale atakapojiepusha huyu na madhambi makubwa, kwa maana ni kafara ya madhambi madogo. Umeomba maghfira au hukuomba maghfira, ni madhambi madogo, alafu ukatekeleza ibada hizi, ni kafara mamoja. Umeomba toba au hukuomba toba katika madhambi madogo. Hii ni hadia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Ramadhani tunafunga, baada ya Ramadhani tuliyoifunga, huwa ni kafara ya madhambi ya mwaka mzima. Ramadhani ni hadia kwa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Huraira, anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yeyote ambaye atafunga Ramadhani imana, akiwa amesadikisha kwamba hii ni taa, kwamba Ramadhani ni haki, amesadikisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sharaa siyama wa sharaa qiyama wa raghaba fihi. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyeweka sharia ya mfungo huu, yeye ndiye aliyeweka sharia ya kisimamo cha usiku wa mwezi huu, yeye ndiye aliyeraghibisha taa katika mwezi huu. Akafunga Ramadhani kwa imani hii, kwa usadikisho huu, wahtisaba, na akataraji malipo na fadla na ajr kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Hadia. Ramadhani ni hadia, ni zawadi kwa Waislamu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
bali Mtume alayhi salatu wassalam ameraghibisha jambo la kutumia fursa ya kujitahidi katika ibada, kujipinda katika kheri, kujikita katika taa. Ameraghibisha Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyotaja al-Imam at-Tirmidhi katika sunan na al-Imam Abu Abdullah ibn Majah al-Qazwini rahimahullah kutoka kwa Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, kama anasema Mtume alayhi salatu wassalam, idha kana awwalu laylatin min shahri ramadan suffidat ash-shayatin wa maradat al-jinn wa ghulqat abwab an-nar falam yuftah minha bab وغلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب ثم ينادي منادي يا باغي الخير يا باغي الخير أقبل ويا باغي الشر أقصر ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anaraghibisha Mtume alayhi salatu wasallam kumraghibisha muislamu autumie msimu huu wa mwezi huu wa Ramadhan katika heri na ibada. Anaraghibisha Rasul alayhi salatu wasallam, anahimiza alayhi salatu wasallam, anasema ukifika usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhan, idha kana awwalu laylatin min shahri ramadhana, ukifika usiku wa kwanza wa mwezi wa Ramadhani, katika hadia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Anatufanyia nini sisi waja wake? Anatupa nini sisi waja wake? Anasema sufidati shayatin ay shuddat alayhim as-salasil wal aghlal, mashaitan wanafungwa kwa minyororo. Sufidati shayatin, wanafungwa mashaitani kwa minyororo. Wal aghlal, hufungwa kwa pingu. Wa maradatul jinn, sio mashaitani tu, wa maradatul jinn, na viongozi wakuu wa mashaitani. Marada al-utat ash-shidad رؤساء الشياطين المتجردون للشر هو كذلك wanafungwa. Hii ni fadhila. Kwa nini wafungwa kwenye mwezi huu? Ili upate fursa ayuha almuslim, fursa ya kukosa sababu, kwamba hukuwa na sababu, ilibaki nafsi yako amaratun bisu, ama mashaitani, ama maradatul jinn, majini wale wajeuri wakubwa, ashidad al-utat, hawapo katika mwezi huu, wamefungwa katika mwezi huu. Unapewa fursa ayuha al-abd, ayuha al-muslim, ya kujipinda katika heri na ya kujikita katika taa. Haya anayasema Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, ambaye hazungumzi kulingamana na matashi yake, ayasemayo ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, anasema alayhi salatu wassalam, na hufungwa milango yote ya moto, hakuna hata mlango mmoja ambao utawachwa wazi, hakuna hata mlango mmoja ambao utaachwa wazi, na hufunguliwa milango yote ya pepo, hakuna hata mlango mmoja ambao utafungwa. Maana yake pepo iko wazi, moto umefungwa. Maana yake Muislamu jibidiishe, maana yake Muislamu hayaingia peponi. Maana yake Muislamu, tumekufungia milango ya moto, tumefunga asbabu zake, tumemfunga shaitani rajim, tumefunga ash-shayatin, tumewafunga maradatul jinn. Khala lakil jawu fabidhi wasfiri, khala lakil jawu fabidhi wasfiri,
wanaqiri ma shi'ti an tunaqiri, kwamba anga imekuwa safi kwa ajili yako. Haya, taga kisha utotoe. Fabidhi wasfiri, anga iko safi kwa ajili yako. Fabidhi wasfiri, kama ni mtagaji taga, kama ni mtotoaji totoa. Naam. Kisha anasema Mtume alayhi salatu wassalam, kisha ananadi mwenye kunadi, malaika kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hatujawahi kumsikia, lakini amenadi na ananadi, kwa kuwa aliyesema haya ni Mtume alayhi salatu wassalam. Na sisi sifa zetu waumini tunaamini ghaibu, kwa kuwa ameyasema Rasul alayhi salatu wassalam. Tunaamini kwamba kuna malaika ananadi, anasema ya baghi alkhairi aqbil, ewe mtaka kheri sogea. Unataka kheri, huu ndio mwezi wako. Unataka kheri, hii ndio fursa yake. Njoo, sogea karibu, sogea karibu. Hii hapa misikiti, nyumba za Allah. Hii hapa misahafu ina maneno ya Allah. Wale pale ni mafukara, waja wa Allah, nyosha mkono wako. Wale pale maskini, waja wa Allah, wanyoshe mkono wako. Sogea mtaka kheri. Hawa hapa mayatima waliowakosa wazazi wao, waliokosa baba zao, sogea karibu, njoo uvune, kisha usubiri malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe mtaka kheri sogea. Wa ya baghi ash-sharri aqsir, na ewe unayetaka shari aqsir, kwa maana imtani' an ash-shar, amsik wamtani' an ash-shar, jizuie, acha kufanya shari. Achana na TikTok katika mwezi huu, achana na mitandao ya kijamii katika mwezi huu. Huu mwezi kumbatie Qur'ani ya Allah. Huu mwezi, naam, hudhuria katika nyumba za Allah. Huu mwezi kaa katika durus. Huu mwezi kaa faragha baina yako na Mola wako Allah. Hata kama uko katika amali zako, uko kwenye biashara yako, soma Qur'ani. Ukichoka kuisoma Qur'an kwa kinywa chako, isikilize Qur'ani kwa mwingine anayeisoma. Lakini huu ni mwezi wa kusogea karibu katika kheri. Huu ni mwezi wa kujiweka mbali na shari. Walillahi utaqa'u minan nar, tunasema na Allah subhanahu wa ta'ala anao waja wake anaowaacha huru na moto. Wadhalika kulla layla, na hilo ni kila usiku. Kila usiku huongezeka orodha ya ambao wameachwa huru na moto wa Allah. Faliyajtahid al-labib, ajitahidi mtu muungwana, ajitahidi mwenye akili timamu, an yakuna min zumratihim, awe katika kundi hilo. Walhamdulillah. Alhamdulillah, والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وبعد. أيها الناس عباد الله، Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu Ramadhani amezungumza mengi, lakini pia hakuwafumbia macho katika hali ya kuwanasihi wale ambao huzembea zembea, wale ambao hawajali, wale ambao hawathamini huu mwezi, wale ambao wapo tu. Hakuwazembea katika hali ya kuwapa nasiha na katika hali ya kuwatahadharisha. Anasema alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyopokea al-Imam at-Tirmidhi rahimahullah, hadithi ya as-sahabi al-jalil Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, kwamba anasema Mtume alayhi salatu wassalam,
رغم أنف رجل ذكرت عنده فلم يصلي علي iangukie pua yule mtu ambaye mimi nitatajwa mbele yake, nikatajwa jina lake, jina la Muhammad alayhi salatu wassalam. Amemsikia mtu anamtaja Rasul alayhi salatu wassalam kwa jina lake Muhammad alayhi salatu wassalam, alafu huyu Muislamu aliyelisikia jina la Rasuli likitajwa hakunyanyua kinywa chake kumsalia, afeli huyo, aanguke kiuso. Hii ni dua mbaya kutoka kwa Rasuli alayhi salatu wassalam. Yani kana kwamba ametajwa Rasuli sawa sawa kama ametajwa mtu mwingine. Muislamu hawi hivi. Muislamu ambaye ana heshima na taadhima kwa huyu mtukufu wa daraja Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, haliwi sawa jina lake linapotajwa mbele ya Muislamu kwamba liwe sawa na jina la babu yake au jina la babake mkuu, au ni sawa na jina la mkwewe tu. Hamsalii Rasul alayhi salatu wassalam, aangukie pua, afeli huyo aliyehasana. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ورغم أنف رجل دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له. afeli, aangukie pua, aanguke kiuso yule mtu ambaye ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tuliokuwa nao, walillahi alhamd, kisha ukatoka mwezi wa Ramadhani kabla ya yeye kusamehewa madhambi yake. Afeli huyo, ale hasara huyo. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mbali na fadhila alizozitaja na kheri na baraka za huu mwezi, na hadithi zake hatuwezi tukazizungumza kwenye kutuba moja, lakini bado kadhalika amewageukia wale ambao wanaudharau huu mwezi, wale ambao hawaupi huu mwezi haki yake, wameuchukulia sawa mwezi huu na miezi mingine. Jabir bin Abdullah sahaba radhiyallahu anhu ametaja maneno yake al-Imam Ibn Abi Shayba katika al-Musannaf, anasema katika maana maneno yake, isiwe siku ya funga yako na siku yako ya kawaida kwamba iko sawa. Siku ya funga yako isiwe sawa na siku isiyokuwa ya funga yako. Uonekane na sakina, uonekane na upole, uonekane mtaratibu. Kama ulivyofunga kadhalika funga macho yako, funga kinywa chako, funga masikio yako kutokana na haramu. Siku hii, mwezi huu usiwe sawa na miezi mingine. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, aangukie pua, raghima anfu rajulin adraka indahu abawahu al-kibara falam yudkhilahu al-janna. Aangukie pua, afeli, ale hasara yule mtu ambaye amewadiriki au wazazi wake wawili wamefikwa na hali ya utu uzima, akiwepo huyu kijana anauhudhuria na anaushuhudia na anauona utu uzima wa wazazi wake, alafu huyu kijana hakutumia fursa ya uzee, ya utu uzima wa baba yake, ya uzee, ya utu uzima wa mama yake, hakutumia fursa. Hawakuwa sababu wazazi wake kwake yeye kuingia peponi. Afeli huyo kijana kana. Wewe mwenye baba yako, wewe mwenye mama yako, wewe mwenye wazazi wawili, wewe uliyebakiwa na mzazi mmoja, pepo yako ni hiyo. Jitahidi kwa baba yako, jitahidi kwa mama yako. Naam, na ikitokea wamekufa hawa au mmoja wao hana radhi na wewe, hakuwa radhi, ulikuwa ukimkera, ulikuwa ukimuudhi, ulikuwa ukimtoa machozi kwa upumbavu wako na mengineyo, kafa ana kinyongo na wewe,
hasara iliyoje juu yako. Rasuli kakuombea dua mbaya ufeli uanguke. Naam, hawa watu watatu mtume kawaombea dua mbaya, hawakutumia fursa. Hakutumia fursa ya kumsalia Rasul alayhi salatu wassalam, hakutumia fursa ya kujipinda katika mwezi wa Ramadhani. Ma saddaqa wala salla, hakusadikisha, hakutoa sadaka katika mwezi huu wala hakusali. Walakin kadhaba wa tawalla, hakusadikisha au hakutoa sadaka wala hakusali. Jitahidi kuzamuni katika imani, mtumie fursa ya huu mwezi kila mmoja kwa kadiri alivyojaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Tusio wapumbavu wa akili wale wanaodhani kwamba khairati katika mwezi wa Ramadhani hufanywa na watu wenye ngozi nyeupe. Huu ndio mwezi wao, wanapeleka kule kadha, wanapeleka msikiti ule kadha. Yeye kwa kuwa na ngozi nyeusi hafanyi hayo, hanunui hata kilo moja ya tende akapeleka kwenye msikiti wa mtaa wake. Anasubiria msaada maboksi ya wa Kuwait, anasubiri msaada maboksi ya wa Saudi, anasubiri msaada maboksi ya wa Yaman. Huyu ni jahil murakkab, jahil ambaye ujinga wake umepandiana katika kichwa chake, hajielewi, mweusi wa rangi, mweusi wa roho kadhalika. Huu mwezi wa Uislamu, kidogo chako kufuturisha mtu ni kumpa cha kufungua kinywa. Tende moja ukimpa Muislamu akafungua kinywa, tayari umemfuturisha, tayari unapata malipo ya aliyemfuturisha mfungaji. Tende moja, bali nusu tende kadhalika. Ili ukae uweteke, usubiri msaada. Unashindwa kununua boksi la tende, unashindwa kununua katoni ya maji, washindwa, wasubiri msaada. Na umekuja msaada, ahlan wa sahla, lakini na wewe wale wanataka heri, wewe ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا